pia tukifanya kama team na tunashirikiana na wananchi, hiyo si shinda, kwa sababu ukiangalia population vile iko, uhalifu yo imepungua. Na mjakuwa na visa mingi ambayo ya utofu wa midhamu ya usalama. Hata ingawa haikosi ile moja moja ya vijana ambayo wanatofuta vitu kidogo kidogo, wanaungana vijana wakiwa kama grupu, especially wakati mashule imefungwa, ambayo institution mingi tuna watoto ambayo wamefikisha miaka 18, miaka 14, wanaungana na wengine, unasikia mtu amenyang'anywa, wanabeba tufisu. Lakini tunaweza sema hiyo ni minimum, kwa sababu sisi tuko na hawa ni watoto. Hivyo tunaongelesha hata wakati kila mahali tunaungana na watu ambao wa michezo kama maneno ya football clubs tunaimisha. Wakati ile vijana wanako na michezo yao kama weekend, kila UCS area yake anaenda na kutana na wa vijana, kama ni DC ama ndio ama chief anaongelesha. County coordinator wa Kwale, na nikianza kuzungumzia masuala ya radicalization na extrajudicial killings, ni kwamba kama shirika tumejihusisha zaidi kufuatilia cases nyingi za extrajudicial killings na disappearances, especially Kwale as the person in charge wa Kwale County. There are number of cases ambazo mimi mwenyewe binafsi nimejaribu kufuatilia kama rapid response issues, nikishirikiana na mashirika mengine. Tumejaribu kusaidia jamii katika masuala ya ku highlight the reality of this nation, na tumejaribu kuzungumzia masuala ya polisi kutumia nguvu zaidi, polisi kutumia kupoteza watu pasipo kutumia sheria, ambayo sisi kama shirika tumejaribu kukemea vikali serikali ya kwamba jambo hili halifai, kwa sababu Kenya ni nchi ya demokrasia, na mtu yote atakayepatikana ambaye atashukiwa kwamba kuna jambo amefanya, basi sheria inamruhusu aende akachukuliwe, apelekwe mbele ya vyombo vya usalama, apelekwe mbele ya vyombo vya sheria aweze kuchukuliwa hatua, na akipatikana kweli ako na makosa, basi sheria itampatia kifungo. So sisi kama shirika tumejaribu kufuatilia cases za extrajudicial killings, especially Bongwe, watu ambao ni Msambweni, imekuwa ni hotspots katika maswala ya vijana na wazee na kina mama kupotezwa.